ukiwa kwa sex, kuna time mtu you feel akikama unatoka unaruka au sio? So nikasema I'll try garbage yangu vile alinishoka. Lakini on kwa process ikanibamba sana. Dema kapata ball. I'm losing a kid, yeah, a girl, a baby girl. First semester of the nikiwa campus nikapata boyfriend. Nikasema wacha tujaribu hii kitu. Nikajaribu na ka ball kakaingia. I didn't know anything about after pills, family planning and all that.